Bwana, tuvifahamu baadhi ya vilabu ambavyo vimetinga hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, bwana, vilabu kadhaa tayari vimeshakwisha kukata tiketi ya kutinga hatua ya makundi, na kwa upande wa Tanzania, Yanga wamekuwa wa kwanza kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na wakiondosha Silver Strikers ya Malawi kwa aggregate ya goli 2-1. Mchezo wa kwanza Yanga walikubali kichapo cha goli 1-0, lakini mchezo wa pili ndio ambao umetoa hatima ya Yanga kutinga hatua ya makundi mara baada ya kuifunga magoli 2-0. Lakini klabu nyingine ambayo imetinga hatua ya makundi kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika ni Santi Eloi Lupopo kutoka Kongo. Moja kati ya timu ambayo imeushangaza ulimwengu, lakini imeshangaza Afrika mara baada ya kuwaondosha Orlando Pirates, moja kati ya klabu ambayo imekuwa na msimu bora na moja kati ya klabu ambayo ina wachezaji bora, lakini kwa FC Lupopo hawajaonyesha lolote na wameondoshwa kwenye michuano hiyo kwenye hatua za awali, na sasa FC Lupopo wanatinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza FC Lupopo aliibuka na ushindi wa goli 3-0 kwenye dimba la nyumbani, lakini mchezo wa pili pia Orlando Pirates wameweza kuifunga FC Lupopo kwa magoli 3-0, na hatimaye mikwaju ya penati ikaamua FC Lupopo kutinga hatua ya makundi mara baada ya kuiondosha kwa mikwaju ya penati 5-4. Moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu kubwa kuona pengine kama Orlando Pirates ongeza kupindua meza, lakini iliwezekana kufikisha magoli 3, lakini kwenye mikwaju ya penati kwao imekuwa sio bahati. Kwa hiyo FC Lupopo chini ya aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga Luc Aimel, bwana, wametinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, wakiacha simanzi kule South Africa mara baada ya mchezo kumalizika. Mashabiki wa klabu ya Orlando Pirates walionekana kuwa na huzuni, wengine walidondosha machozi baada ya klabu yao kuondoshwa kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini Rivers United pia kutoka Nigeria wametinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuiondosha Blackpool ya Maputo kule Msumbiji kwa aggregate ya goli 3-2. Kwa hiyo Rivers United wao pia wametinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Petro Atletico de Angola kutoka Angola wametinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuiondosha Stade Abidjan ya Ivory Coast kwa aggregate ya goli 4-0. Mchezo wa kwanza kibuka na goli 2-0, na mchezo wa pili wameibuka na ushindi wa goli 2-0. Al Ahly, mabingwa wa kihistoria kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, wanatinga kwa mara ya 11 mfululizo hatua ya makundi mara baada ya kuiondosha Ignore ya Burundi kwa aggregate ya goli 2-0. Mchezo wa kwanza wakiibuka na ushindi wa goli 1-0, na mchezo wa pili pia akiondoka na ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo home and away wametoka na ushindi na kufanya kuwa na magoli 2 na kuiondosha Ignore ya Burundi. Lakini JS Kabylie kutoka Algeria, bwana, imewaondosha US Monastir kutoka Tunisia kwa aggregate ya goli 5-1, na sasa JS Kabylie inatinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. FAR Rabat nayo pia inatinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuiondosha Horoya kutoka Guinea kwa aggregate ya goli 4-1. Kwa hiyo FAR Rabat pia ni moja kati ya timu ambazo zimetinga hatua ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ama hizo ndizo ambazo baadhi ya timu ambazo tayari imeshakwisha kutinga hatua ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini Al Ahly pia kutoka Sudan imetinga hatua ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuondosha Polisi ya Kenya. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya timu ambazo zimetinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na bado timu nyingine zinasubiriwa kucheza michezo ya pili na kujua hatima ya kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, bwana, tunafahamu kwamba kwa upande wa Tanzania wawakilishi pekee kwenye michuano hiyo ni Azam FC pamoja na Singida Black Stars, ambazo zote zimetinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na zote zikitinga kwa mara ya kwanza kwenye historia yao ya michuano hiyo. Kwa hiyo
Kwa upande wa Tanzania vilabu viwili kwa upande wa kombe la shirikisho, Azam pamoja na Singida Black Stars wametinga Singida wakiwaondosha Singida Black Stars wao wakiondosha Flambeu kutoka kule Burundi, lakini Azam FC wao wameondosha KMKM kutoka Zanzibar kwa aggregate ya goli 9-0. Mchezo wa kwanza wakiibuka na ushindi wa goli 2-0 na mchezo wa pili wakiibuka na ushindi wa goli 7. Wakati Singida Black Stars wao wameiondosha Flambeu kutoka kule Burundi kwa aggregate ya magoli 4-2. Mchezo wa kwanza sare ya goli 1-1, lakini mchezo wa pili Singida wakiibuka na ushindi wa goli 3-1. Lakini vilabu vingine ambavyo vimetinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika ni pamoja na Wydad Casablanca ya Stefan Aziski, na yenyewe pia imetinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia Zamalek kutoka Misri pia wametinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. CR Belouizdad kutoka Algeria wametinga pia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia klabu ya USM Alger ya nchini Algeria imefanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho pia barani Afrika, ambapo walipata ushindi wa jumla wa magoli 3-1 dhidi ya vijana wa Afad Plantiu kutoka Abidjan nchini Ivory Coast. Bwana, ni wazi sasa Chemalon alikuwa beki kisiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Abraham Benchika ambaye aliwahi pia kupita ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama kocha mkuu, wanatinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na wanakwenda kuungana na vilabu vingine kama Azam pamoja na Singida Black Stars. Tunafahamu kwamba Abraham Benchika ndiye kocha mkuu wa klabu ya USM Alger. Kwa hiyo iko hivyo. Yes, hivyo ni baadhi ya vilabu ambavyo vimeshakwisha kutinga hatua ya makundi kwa upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Lakini pia Power Dynamos nao pia walitinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuiondosha Vipers kutoka kule Uganda. Bwana, ifahamike kwamba draw ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia da kombe la klabu bingwa barani Afrika zinatarajiwa kupangwa Novemba 3. Na taarifa kuhusiana na hiyo ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limethibitisha kuwa draw ya upangaji wa makundi ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho kwa msimu wa 2025-26 itafanyika Novemba 3, 2025 jijini Johannesburg, Afrika Kusini. Tanzania itawakilishwa na timu 4 katika mashindano hayo: Simba Sports Club, Yanga katika ligi ya mabingwa Afrika, huku Azam na Singida FC zikiwania taji la kombe la. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele